wanasema charity begins at home. Karibu tuunge mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, katika Royal Tour Executives Dinner and Concert. DJ Mopao Frontieri aliwa. Bonge la burudani kutoka kwa Koffi Olomide. Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu kuanzia saa 12 jioni Mlimani City Dar es Salaam. Utashuhudia mkakati wa kukuza utalii wa ndani. Jipatie tiketi zako sasa. Meza ya VIP watu 10.